Ngoja nikwambie ni ule kazini ya mwenye sijui huyo mwenyewe huyu ni bwanangu. Oya, ongeza sauti nini wewe? Mimi naongeza sauti. Abu si shautiane. Sasa hebu meet my cousin. Meet mnahagiana hivyo? Kwani si kazini yangu si bado naweza mhug? Si ni kazini yangu. Binamu hamu ya nyama eti? Usawa za gani? Ah, meza gani? Hapana, huyu ni kazi. Hakuna kitu. Sitaji kujua mtu kaa wewe, mtu ueleweki. Mtu usanya kumtusi, huyu ni kazi. Mtusi nini? Unaona mtu hata aeleweki? Ajifanye msanii hapa ndio kitu gani? Sikujui. Hata mimi sikujui wewe. Wewe sijafahamu unichekee. Unanitolea hiyo meno kama hybrid pana wewe. Sasa mbona mnakosana? Mimi naweza nikamwona. Takucheka wewe malali. Hai nini? Kana hicho kidosho dosho chako. Acha kumuita kidosho dosho. Sasa niambie. Yule sura, sinaelewa. Kana nataka kujua sasa. Acha la yule. Niambie. Yule unajua yule. Ni nani? Yule. Yule sura na kule kano kule. Funke. Ana kwanga mimi. Sitaki kusikia. Huyo ni girlfriend yako. Si girlfriend. Sio kweli. Naweza nikachukua mtu wa mimi kama ile. Sasa unaniacha? Why? Kimeumana. Wapi tena? Kimeumana. Ama mimi niwakubaki single room. Single aje. Niambie, acha kulia, niambie, unajua ndio mtoto wangu wa pekee, ninakupenda. Ama mimi hata nikiangalia. Bora hata ungeza mbuzi. Labda ungekusha kula hata mchuzi. Usiseme nimesha mbuzi wewe. Sasa mimi naachwa. Mimi sasa nimebaki peke yangu. Umeachwa? Nilikuwa duke wangu baki siko rumbu mimi. Umenichoma. Mimi mama ya. Umenichoma. Mimi nimekuchoma wapi? Umenichoma tumbo. Umenichoma. Tena tumbo. Umenirudisha kwa tumbo. Yaani kijana wangu tu nikakuzaa tu hivi sura mzuri. Unaniambia kuachwa tena.
Mama, rudi kwako aliko na kipara. Ah ah, usisema hivyo mtoto wangu. Sema hivyo. Usiniambie hivyo. Fanya hivi. Eh. Unaona haka kasichana huwa kanakujanga hapa kanaitwa Judy Boja basi. Aka jirani yako. Eh, ako ako. Sasa huyo ndio msichana. Huyo ndio msichana. Huyo ndio mtakane vizuri. Wachana na huyo. Kile mama akana tabia mbaya yako. Sana akakona tabia mzuri sana. Huwa kanakuja kananioshea vyomba. Ah, ako sasa. Ah, makuosha vyo basi usisema ni mzuri. Ako ni kazuri. Wachana na hawa na tandaranda na wanaume hawa. Wachana na hao. Unasikia? Fanya hivi. Enda uoge, alafu kuje na kutengenezea kitu poa. Unasikia? Sawa, acha nikako. Hata nanoka. Nanuka. Ah, hai, kijana wangu utanukaje? Mtoto wa mtu hivi. Yaani ni mimi.